Mewaita kuzungumzia masuala mawili ya msingi. La kwanza, sababu zilizopelekea kukosekana kwa hotuba ya kiongozi wa upinzani bungeni siku ya leo. Na pili, uendeshaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa maana ya ofisi na secretariat ya KUB. Kwanza nianze na la pili. Bunge linaendeshwa kwa msingi wa katiba. Sheria ya bunge ambayo inaendesha bunge. Kanuni za bunge. Na kwa upande wetu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kanuni rasmi za uendeshaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kanuni za bunge, kanuni ya 16(4) ya kanuni za bunge inasomeka ifuatavyo: vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni vinaweza kutunga kanuni za vyama kwa ajili ya uendeshaji bora wa shughuli za vyama hivyo bungeni. Kwa hiyo kanuni kuu ya bunge inatambua kwamba sisi kama kambi tuna mamlaka ya kisheria ya kutunga kanuni za uendeshaji wa kambi yetu. Penye mkusanyiko wa watu wengi, mawazo mengi, ni lazima pawepo na utaratibu rasmi wa kuendesha mazingira kama hayo ili kuondoa migongano ambayo sio ya maana. Kwa sharti hilo la kanuni ya 16(4) imezaa kanuni za kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa hiyo hii ni sehemu, kanuni za kambi rasmi ya upinzani bungeni ni sehemu rasmi za kanuni za bunge, zinatambulika na ofisi ya spika na katibu wa bunge, na zimetayarishwa na kambi ya upinzani kwa kushirikiana na ofisi ya katibu wa bunge. Na toleo letu la 2016 tulizitengeneza kanuni hizi zinazo stipulate namna ya uendeshaji wa kambi, taratibu za kufuata, vikao, nidhamu na yale mengine yote ambayo tunategemea tufanye kama viongozi wa kambi. Na kanuni hizi za kambi rasmi ya upinzani bungeni zinatambua kwamba kambi rasmi ya upinzani bungeni ni idara. Na kwa kuwa idara ina watumishi wa aina tatu. Kwanza ina sisi ambao ni wawakilishi wa wananchi tukiwa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Lakini pili, ina watumishi wa mikataba ambao ni sehemu ya sekretariati ya bunge. Na tatu, ina watumishi ambao wanatokana na utumishi mkuu wa bunge. Watumishi ambao wameajiriwa na bunge kwa mikataba ya kibunge ama kwa utaratibu wa ajira za kibunge, ambao wanateuliwa kwa utaratibu wa kibunge kupitia kamishina. Sakaduni ya 11, kanuni ya 11 ya kanuni za uendeshaji wa kambi rasmi upinzani bungeni ndizo zinazotambua uwepo wa kitu kinachoitwa secretariat ya ofisi ya KUB. Nimesema nieleze hii background ili baadaye nitakapokuja kwenye hoja za msingi kuwe kuna uelewa, kwa sababu mtakuwa mmeshapata background ni nini kinazungumziwa. Sasa secretariat ni nini? Kanuni hizi inazungumza, kanuni ya 11(1), kutakuwa na secretariat itakayohudumia ofisi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ambayo itafanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya bunge. Pili, watumishi wa secretariat wataajiriwa na tume ya utumishi wa bunge baada ya kushauriana na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tatu,
Staili za watumishi wa sekretariati zitapangwa na kutolewa na tume ya utumishi wa bunge. Nne, watumishi wa sekretariati watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na utumishi wa umma. Mwisho wa kunukuu. Kwa msingi huo uliowekwa kikanuni, tuliunda sekretariati ya bunge katika bunge la kumi, na sekretariati ya bunge inafanya kazi kwa miaka, kwa mikataba ya miaka miwili miwili. Tulivyoingia bunge la kumi na moja, tuliunda tena sekretariati ya bunge na watumishi kwa miaka, kwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa watumishi hao ambao ndio watumishi wa watendaji waandamizi wa kambi wenye majukumu ya kufanya utafiti kwa niaba ya kambi, wenye majukumu ya kuandika hotuba za viongozi wa upinzani pamoja na mawaziri wote vivuli, wenye wajibu wa kutengeneza majibu na hotuba mbalimbali kuhusiana na sheria zinazoletwa ndani ya bunge, mikataba inaletwa ndani ya bunge, hoja binafsi za wabunge wa kambi na shughuli nyingine zote za wabunge wa kambi wa upinzani bungeni. Kwa uchache wa watu hawa tulikuwa na watumishi wanne tu. Watumishi wanne wanasimamia wizara karibu 30 za serikali. Hawa vijana wamekuwa nafanya kazi kubwa na ngumu usiku na mchana. Kwa muda mrefu kambi ofisi yangu na viongozi wenzangu tumekuwa tunalalamika kwamba watumishi hawa hawatoshi. Tukitaka ofisi ya bunge ituongezee waweze kufikia angalau 12. Hasa tukichukulia maanani kwamba kwa mfano bunge la bajeti, waziri wa serikali anatumia miezi 6 kuandaa hotuba yake ya bunge, hotuba yake ya bajeti. Na waziri ana wasaidizi chungu nzima wakiwepo makatibu wakuu, wakiwepo makamishna, wakurugenzi, ana watumishi wengi chini ya serikali. Kwa hiyo tunategemea na waziri kivuli wa kambi rasmi upinzani bungeni aweze kuandaa hotuba itakayokidhi maslahi na interest za Watanzania wote. Sasa kuwa na watumishi wanne katika kambi nzima ya upinzani bungeni wanadili na wizara zote, kwa kweli ni understaffing ya makusudi. Bunge lina watumishi zaidi ya 400. Kutoa watumishi wanne ndio wanaohudumia kambi nzima ya upinzani bungeni yenye wizara zote, ya kupitia sheria zote, ya kupitia maitifaki mbalimbali, ya kupitia hoja za wabunge moja moja, kwa kweli tunaamini kabisa this is understaffing na mkakati huu unafanywa makusudi ili kuizuia kambi yetu isiweze kuwa na watumishi wa kutosha kutekeleza wajibu wao kwa manufaa ya taifa letu. Sasa katika bunge letu hili la 11, kwa bahati mbaya sana, watumishi hawa waliingia mkataba na bunge, mkataba ambao ulikuwa unakwisha mwezi wa 12 mwaka jana, na hitaji la kurenew mikataba yao ili waendelee kutumikia ofisi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni ni mikataba ambayo inaandaliwa kwa mapendekezo yetu sisi wenye kambi, kwa sababu sisi ndio wenye kambi,